Hi. Jina langu naitwa Kenan Meshack na leo nina kipindi kizuri sana kwa wanafunzi wa intermediate pamoja na wa advanced level. Ya nataka nikufunze vitu vingi sana. F sharp. Kitu cha kwanza ambacho nataka tukiangalie, nataka tuangalie kwanza approach hii hapa. Yeah. Sawa. Yeah. Ambapo kama inavyoonekana mkono wa kushoto utakuwa hapa, kodi inayofuata itakuwa hapa. Yeah. Alafu itakayofuata itakuwa hapa. Sawa. Alafu. Kwa hapa itakuwa. Kwa itakuwa. Kwa hiyo. Sawa. Alafu. Hii ni 7. 7. 3. 6. We just code hizi. 7. 3. Au. Sawa. Yeah. Yeah. Nyingine inaweza kuwa pia ni 7 3 6 7 3 6. Sawa. Hapa kwa hii itakuwa hapa. Ukiwa hapa utafanya G, second inversion, alafu F sharp, second inversion, alafu ni five ya F sharp. Kwa hiyo jaribu kuiangalia hapa kwenye Yesu kwetu ni rafiki. Alafu labda kwenye kile kipande kinachofuata la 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 la, la. Oh. Yeah, kwa mfano naweza nikafanya
nikafanya hii passing chord ya kunipeleka kwenye 5 ya kwa mkono kushoto itafanya hivi, alafu hapa na hapa kulia utakuwa hivi ya itakuwa. Ni movement pia sorry, ni movement pia kukupeleka kwenye 6. Oh sorry. Naweza nikawa na option nyingi za kuhold labda 3 chord yangu. Labda kwa mfano labda ule wimbone mimi siwezi. Haya. Mimi siwezi. Neno lolote bila wewe. Yesu. Mimi siwezi. Jambo lolote bila wewe Yesu. Oh, oh. Sawa, kama utahitaji mentorship, unajua huku unaweza usielewe. Mentorship ni ile ufuatiliaji wa karibu kabisa wa mimi kukufuatilia. Kama utahitaji nikufunze online pamoja na kukufanyia mentorship, kwa ni kukaribishe tu, utanicheki kwa namba zangu zinapita hapo. Niandikie text WhatsApp ama niandikie text ya kawaida kwa wale ambao wako Tanzania. Yeah, tutawasiliana. Kama ikibidi kukupigia, nitakupigia au nitakuambia unipigie. Kwa hiyo ni text tu, alafu tutaongea zaidi. Asante, karibu na Mungu akubariki.